tunahamasisha watu kuhusu matumizi ya kondom. Tunajua kondom iko na manufaa kwa kuweza kuzuia mimba isiyotarajiwa, kuzuia magonjwa ya zinaa na hata pia kuzuia maambukizi ya HIV. So tumeamua kuadhimisha hii siku ya Valentine kwa sababu tunajua hii siku ya Valentine wapenda nao wanapata wakati wa kuwa pamoja, na kwa hivyo hatungependa kuwe na hatari ya kuweza kwa mtu kuweza kuambukizwa virusi vya HIV ama magonjwa mengine. The theme of today is condoms always in fashion. Why always in fashion? Because it's timeless in relation to how we need to use it correctly, ensure we target each and everyone, beginning with our youth, simply because our youth today, they're not leaders of tomorrow, they're leaders of today. And it's the high time we involve them in our decision making so that they become part of the stakeholders. This activity we are targeting to distribute at least 50,000 condoms and offer HIV testing to at least 250 individuals. In terms of the money, it's a huge budget because just look at overall what HIV has contributed. Last year we distributed at least 300,000 condoms, and the type of condoms HIV puts in, there are two brands. Hivyo tutakuwa na maandamano ambayo yatazunguka mji wa Lodwar, na hatimaye kilele itakuwa katika sehemu ya Turkana County.